Nikianza mada yangu ya kwanza, will the demonstration bring any change in our nation? Will the demonstration bring any change with this in this country? Point number one, armed force cannot go in a mission without a vision. Kwa hiyo sisi kama wa Kenya tumejua vizuri maandamano tukienda, na this time round ni maandamano ya kutoa Mr. Kutengaman na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Kwa sababu pia Wakenya wamechoka. Na Mkenya this time round usiende tu maandamano eti watu wanaendanga maandamano. Enda maandamano, ule mtu atafungua duka, chukua unga. Usiibe lakini chukua. Hata kama itamea kwa tumbo. Kwa sababu ni siku Raila Molo Dinga ametangaza vizuri. Watu watoke waende maandamano. Wewe unafungua duka. Sio una expect kupatia Mkenya unga. Ya pili nikimalizia. Kenya maisha imekuwa ngumu. Mimi kama kijana sasa siwezi ni bebe, mimi kusema kweli napenda wasichana, lakini sasa siwezi tongoza. Siwezi tongoza msichana sasa hii kwa sababu msichana atakula nini? Mimi nao nitakula kitu. Lakini yeye atakula nini? Kwa hiyo wa Kenya, mkitoka muende maandamano, jua you are going to fight for your justice. You are going to get justice and you are going to get something from this maandamano. Raila Molo Odinga ndio mtu akisema kitu mtu anafaa kufanya. Sio blangamba oga obangala chweta. Raila Molo Odinga. Na jana mimi nilishachukua nyota yangu kwa Pastor Ezekiel. Na huyo ndio prophet moja katika Kenya hii. Naamini anaomba kweli. Kwa sababu mimi baadaye mimi tangu nizaliwe sijawahi amini eti mtu anaweza niombea. Lakini jana venye nilikuwa huko nilikuwa natetemeka. Nikitaka kuanguka na kaa chini. Raila Molo Odinga, unasikia wanawake wenzetu? Raila Molo Odinga, unasikia sasa hii kuna mwanamke amekuja hapa akasema, "Hey, 1 minute mimi." Mwenye anapinga Ria ni Makenzi. Yes, mwenye ananipinga ni Makenzi. Kuna mwanamke amekuja hapa, yeye akasema amecho bwana, wachana na mimi bwana. Makenzi. Amechoka. Achana na Ria. Amechoka na Kenya, amechoka na hii inchi. Anataka kuenda Qatar. Kuenda kukufa Qatar. Ningependa kuadvise Mkenya yoyote saa hii, mwenye atanisikiza. Tafadhali, there is no need. Hata mwanaume pia anasema ati yako ready kuenda Qatar, surely. Mimi nasema hivi, there is no need utoke kwa nchi yako uende kwa nchi nyingine juu ya mtu mmoja. Mwenye anaitwa William Samoei Ruto na Gachieta, au watu wawili. Mimi siwezi toroka bibi yangu kwa sababu nilisikia jirani amemkula. Siwezi. Nikimalizia. Sawa, namaliza nikisema hivi. Wa Kenya, hii maandamano yenye tunaenda ni maandamano ya ukombozi. Tutoke kwa wengi, tuende kwa hii maandamano. Ukiwa na bibi, toka uende kwa ma. Toka uende.